yako ni kwamba waombolezaji wameendelea kufika nyumbani kwa mwanamuziki wa Zimbabwe aliyefariki, Oliver Mtukudzi, mjini Harare, kutoka heshima ama kutoa heshima zao za mwisho. Miongoni mwa waliofika pindi alipofariki jana jioni ni waziri wa michezo na sanaa Christy Coventry. Waziri alitoa heshima na rambirambi zake kwa marehemu Mtukudzi, akisema Zimbabwe imejivunia mzalendo. Mashabiki pia walifika kutoa rambirambi zao. Mtukudzi aliyefariki jana baada ya kuugua akiwa na miaka 66, amemwacha mjane na watoto watatu. Na mna kesho katika Sema na Citizen pia tutakuwa tunatoa heshima zetu kwa